Nikiti. Karibu. Oh, Ticha Zido huyo. Sasa Safi kwema? mambo nendaje? Safi, karibu kukaa. Karibu. Karibu kukaa. Sawa. Mambo nendaje? Fresh. Mbona unanitisha hatari? Hamna. Karibu mwalimu. Asante. Asante sana mwenyekiti. Nashukuru. Kwanza kabisa. Pole bwana kwa kuachilia shughuli zako, unajua ulikuwa unafanya kazi katika ofisi. Usijali. Majukumu yangu nayo. Mwenyekiti, mimi nina shida. Naambia shida gani? Nimefunga kabisa mlango na kufuri, narudi pesa sisikuti. Yaani zimepotea, sielewi, yaani mazingira tu kutanisha. Hata sijui zimeingilia wapi. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo utakunambia labda hizo hela zimepotea potea, wewe umefunga mlango unaondoka na ulivyorudi ukafungua mlango wako mwenyewe, ndani hela hakuna. Hela hizo ulirudi usiku au ni mchana? Kwa nini zimepotea? Maana tunataka kuelewa. Sasa baada ya hayo yote nikasema hapa kwenye shida yangu sio kukuambia hilo jambo, lakini ni muhimu kukuambia ili ujue kwamba nakuja kuomba msaada. Tatizo ambalo limenikuta ni hilo ni tatizo, lakini msaada wangu mimi mara mwalimu nilikuwa naomba uniazimu au tuseme unikopeshe shilingi 600,000 mshahara ujao, mimi nitakurudishia. Kuna mambo nataka nikaweke sawa. Sawa, kukopesha sio shida. Mimi nitakuazima hiyo pesa, ila sasa hii pesa wewe ya wanakijiji ujue. Kwa hiyo usilete mzaha kwenye kurudisha hii pesa. Mshahara ukitoka tu moja kwa moja nakuja kurudishia pesa. Sawa. Haina shida, nakupa hiyo kwa sababu wewe ni mwalimu mfanyakazi wa serikali. Lakini leta angekuja mwingine hivi simuelewi. Sasa nikampa pesa nyingi kama hiyo. Mimi nashukuru. Ila kuwa makini. Nimeshangaa sana, sijui hata ilikuwaje. Lakini nashukuru kwa msaada wako mwenyekiti. Mungu akubariki sana. Asante. Kwa hiyo sasa saa ngapi au? Kesho nikishaenda natakuwa nikutane na hao watu. Afu kesho ndio hela itatoka. Mimi leo tu ghafla tu hivi tokea, hela sio kweli. Na unajua kabisa kwamba hela ya wanakijiji. Basi utanipeleka mimi shuleni. Tutawasiliana. Sawa, karibu. Mimi nashukuru sana. Sawa mwalimu, karibu. Sana kwa msaada. Sawa, haina shida. Ninaelekea shule, kesho tutawasiliana hapo. Basi sawa. Nashukuru sana. Nitakucheki kishatoka tu, nitakupigia simu. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Mimi nitashukuru sana kunisaidia. Sawa, haina shida. Kesho tu basi tutarekebisha. Kishatoka tu nitakupigia simu. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Sawa. Karibu. Pole kwa majanga.
Kipelipeli, mbona baba amemwacha katika jua? Hiyo baba, amka upate dawa. Baba. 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 Karibu mwalimu. Naona Mbwero umerudi tena kwa Mangilibwa. Bwana mganga. Tawile. Kiukweli mimi sijui nini ambacho kinanisibu kwenye maisha yangu. Bana, lile begi uliniambia nitaliona nyuma ya nyumba yangu, lile begi mimi sijaliona. Tawile. Uliniambia nitaona begi langu, nitapata hiyo 600 yangu, 200 nikuletee, mimi nibaki na 400. Begi mimi sijaliona mganga. Upo nakumbuka 200 yangu. 200 sio shida, shida ni kwamba begi sijaliona. Lakini maelewano yetu kwamba unaniletea 200 mwalimu. Lakini sasa ilikuwa kwamba nikipata hilo begi, nikizipata hela zangu nakupa 200. Sasa begi sijalipata, kwa hata 200 mimi sina. Ukumbuke hapa ulifunga kwenye kibuyu, umejifunga kila kitu. Kwa hiyo bila kunipa 200 yangu, mambo yako yatakuwa hayaendi. Yaani mganga yuko hivi, sikatai kama nilijifunga sawa. Lakini makubaliano ilikuwa ni kwamba nikipata lile begi. Kwa sasa mimi hiyo 200 kukupa sina. Kwamba tufanye mazingira, labda kama tutafanya namna nyingine, lakini kwa hiyo 200 kupatia wewe ni fair. Kwani wewe mwalimu wa shule gani? Advance, magari ya njano au shule ya sekondari au ya msingi? Mimi bwana nafundisha shule ya msingi Chole. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Chole. Hapo kwanza nchege. Kwa kuonea huruma kwa sababu kuna vijana wangu wanasoma. Nije 150, 150. Yaani mganga, yaani nimekuja hapa kukwambia hivyo, maana yake ni kwamba hata hiyo 150 sina. Yaani sijapata tu hela. Kwani shule hiyo mwalimu wa taaluma, msaidizi mkuu au mwalimu gani? Mimi mwalimu tu wa stadi za kazi nafundisha pale. Kama ushasikia stadi za kazi ndio somo nafundisha mimi. Kwa hiyo bwana sielewi hapa mganga. Tufanye mazingira tu swala liishe, lakini hela mimi sina. Ingekuwa mizimu inaruhusu ungeweka hata jero. Lakini mizimu hairuhusu. Toa basi hata 5,000 ya mizimu. Unajua, ninapokuambia sina hela, sina. Hata 5,000 yenyewe sina mganga. Umeona? Hata kula yenyewe leo sijala, hata 5,000 sina. Hapa nimeyumba vibaya mno. Kama tufanye mazingira mganga, ili swala likae sawa.
Mwalimu, tafuta hata 5,000 ya Kikuyu ya kulipia hapa mizimu ifanye kazi yake. Unaweza nikakufungua mambo yako kaenda. Mganga, sawa sikatai. Hata 5,000 sina. Hata hiyo 5,000 ndio sina. Sina hata 100. Sina hata 100 mganga. Hapo unaponiona. Haya, unaweza ukaenda ila yanayokukuta yoyote. Maana ulijifunga ukumbuke. Na hichi kibuyu hapo huwezi kushika litatoka joka ama ajabu. Mganga, fanya hivi. Mimi nipe hicho kibuyu nifungue. Tumalize mjadala. Mimi sina hata shilingi 100 hapa mganga. Kama unaweza kufungua kishike hicho afu uone. Mbwembwe tu hizo mbwembwe kwanza bwana. Jaribu. Vipi? Mbona umeshinda ukishika umekitupa? Mganga, tuongee vizuri. Kibuyu chako fungua, wewe unataka kufungua kingozi. Chukua kibuyu chako. Basi bwana, mambo sio mengi. Ngoja nikatafute hela yako. Kutoka kwenye 200 mpaka sawa, ngoja nikatafute hela yako mganga, mambo sio mengi. Ila ufungue kibuyu. Sawa, lete 5,000 ya ufungue kibuyu. Sawa. Sawa. Nimeshachanganya. Sawa bwana mganga, mimi ngoja nikatafute hela yako. Kibuyu funguka, anakushika mwenyewe hapa. Mwalimu mzima nalipwa na serikali. Nimempunguzia mpaka 5,000. Angezidi kuongea ningempata jeo, lakini wewe sawa umekaba. Atakiona cha mtema kuni. Kamba ndo ipo hii. Nilijua wapi panapomwasha ni mkune, kaja tena kuuliza deni. Sasa hivi akili tu. Kaa hapa kibuyu changu, fanya ninapokuelekeza. Panawasha. Action. Anza.